Nilikuwa nimekuta vitia alikuwa ametumia. So by the time nilikuwa na mzigo kwa box. Nikakuja nikaenda paki nikaenda kupeana kule hapo kando kwa nguo anaita hizo mzigo. So by the time nimempatia kadi nikakuja nika confirm na kisha macho kwa kupi kivi hakuna. Nikasema eh nikarudi nikaenda kwa mzigo sana pale nilikuwa yangu nilikuwa naweka paki. Mimi akasema hapana. Mimi ili naanza kutoka nimekuja nikapita hapo task sifa tano nikakuja nikaruka. Nikapita soka nikaingia hapo nikapita kwa hiyo mafuta hapa hivi. Ndio nikakuja nikapata jamaa hapo baada na ngoni anaonyesha ndio nilifika hapa katoka kwa mfano kwa mfano kama chio kule ndani. Tungeomba serikali mtuachie kufanyia hiyo siku hiyo fundisho kidogo kidogo. Tungeomba serikali mtusaidie sababu hapo ndio pikipiki ilikuwa imeisha. Tulikuwa nataka tumswitcha tueleze mahali pikipiki nyingine iko. Bali anaibaba na wenzake. Sababu mengi yake. Sababu mmoja pekee. Baba juu. Eh, hataki kwenda. Alatembea aje atembee. Para ti,